Where Brooke? Rada. Rada Jack Levy. Brooke, usikini kikuja clearance, nitakujua na demu yangu. Acha jokes msee. Ni demu yako ama demu ya budako? Yes, manzi. Demu yangu atanikamia hapa chuo. Hapo kwa gate, mnanicheki. Nikiingia kwa gate na demu wangu. Cheki msee. Kama hindi akili unatumianga kucross na yo road, barabara, msee, tafuta akili njini. Msee mbigi ka unabonga nini ufana. Buda unabonga nini. Lakini msee, Buda, acha nikuambie kitu. Demi yangu hata nikujia na viet ya uncle yake. Uncle yake si yako na viet, anafanya county government. Sai tumebakisha 4 months, 4 weeks. Ndiyo timti bapu, tukisisi. Sai mi niko hapa dom, na jaribu kusoma. Wana niambi hapa story yati, vile demi yaka na kukujia clearance. Buda, inaitua kujipanga, mseka mimi, mimi beat, inajipanga. Kama ni kujipanga Buda, jipange vile na mkia uji ya subuhi. Hizi story zako zuhi na mapara, musi nilete, acha mi nipige inya hafu. Buda unabonga mbaya. Hai, kwani utadu? Buda utafanya nini wewe? Buda hakuna ki... Na wewe, beja ni. Buda mchae! Buda hakuna ki... Fuck. I hope this video iko sawa. Manze, aish. Bro, hadi nimeangusha mandazi yangu chini. Nimekalia ufa, sina meza manze. Sina... Bro, manze, sina kamera. Eh? Sina kamera na create content na borrowed camera. Hey manze, using same character, inaitua double in filmmaking. Unatumia mse mwenyako na same characters, but napiga role moja, yeah, that's what we're doing.